Naitwa Mariam, mpishi wa keki, wa chakula cha aina yoyote, pia nahusika na mambo ya mapambo. Na nafundisha pia darasa la keki na chakula. Karibuni. Leo nitakuwa na mwanafunzi mmoja, nitakufundisha jinsi ya kutengeneza keki. Keki ya leo tunayotengeneza ni keki ya basic. Keki inatumika sehemu zote zile. Tunaweza wakatumia watu wa birthday, kwenye harusi, nyumbani labda watu wameamua tu kula plain. Tunaweza tukaitumia hiyo keki. Ndio keki ya leo tutakayoipika. Aina hii ya keki ya basic ni aina ambazo ni aina nyingi ambazo za keki zilizopo, lakini ni keki ambayo inatumika sana katika shule zote. Inatumika kwa rika zote, hakuna mkubwa wala mdogo, wote wanatumia. Kuanzia mtoto wa mwaka mmoja kuendelea, wote wanaweza kutumia hiyo keki. Poa kama hivi mnavyoiona. Kwa hiyo tunaanza kuipamba. Keki umefikia sehemu ya mwisho. Kama hivi unavyoona, tumeshaipamba. Tumepamba tu simple kwa sababu tumeweka icing kidogo. Msije mkaona kwamba icing ipo kidogo labda ina ndio hivi tunavyofanya, hapana. Hii tumeweka kwa mtu ambaye anataka kula hivi kwa sababu hataki kutoa ice. Tunapamba keki ya aina yoyote ile ambayo unaiona hapo, hata kama ni simple, kubwa, ya harusi, ya kitu chochote, tunafanya keki zote. Na tunawakaribisheni sana sana sana. Tutupata kwa namba zetu, tutaziona zinapita hapo chini. Pishi jasiri ni zaidi ya chakula. Karibuni sana. Kwa wateja wa mikoani, wa Dar es Salaam, tunapatikana kwa namba hizo hizo. Karibuni sana sana sana. Na pia tunafundisha mapishi, kila aina ya mapishi tunafundisha, na pia tunafundisha pia na keki. Karibu. Naitwa Lema Juma. Kama mnavyoona, ni mwanafunzi wa darasa la keki. Nafurahi kukutana na mwalimu wangu wa leo, amenifundisha vizuri, nimeelewa, nimefurahia somo. Kwa miaka mingi nilikuwa natamani kufanya hivyo, na naimani nitaweza. Nitajitangaza vizuri kwa watu wote, mtanifahamu. Nimeamua kujifunza keki kwa sababu ni kitu ambacho nimekipenda muda mrefu. Natazamia kuwa mwalimu bora na mwandaji mzuri wa keki za aina zote.
na kuja kuwa malkia wa nguvu. Tunakushukuru. Mimi sijazoea kutengeza keki. Mimi sijazoea kutengeza keki. Kweli eh? Kukoroga. Kwa hiyo kwa yeyote atakayehitaji keki labda